country Tuesday, JKA Ima Sega. Kama kawaida kama noa JKA yuko Wima. How are you? Very well. You are good. Yes, I'm far much better. Yes. Uliakuwa? I was a little under the weather. Not even ndekele sawa sawa. I can see that. Ndio. Na nini ndile na uru? Yes. Jehovah no amenyereire. We missed you yesterday. Ah, yes, I missed the JK as well. Yeni. No turakire na musu. Yes. Relations that we have with your country. And I want to thank President Kenyatta. I want to thank President Kenyatta for your warm welcome. And President Kenyatta, I've never been more happy. And the USA, the United States, will work with President Kenyatta. The National Police Service. Yes, it is a good idea. IG Hillary Mutiambai. Digital occurrence book. Oh, they know police stations. Yes. Exactly. Nangitigiri data go kuna iropi session ido hakuwe siyo de. Na huwa mutadao. Yes. Ona kuatere. Kevu kukere poli diara hiuragio. Ria kura na rohuho kiri fuatire. Diari aobi. Na de na de ina ne. Na de kaya kura waliwa ngabi. Okay, waliwa na bundugi. Okay, ngoja enda pole pole. Unasema hii mama ameoa na ameolewa na nani? Uwe mwenyame oa endio, ehe. Majina yake? Oke, nani aliweka nani mimba? Endani, unajua waje nilezewe na mtu moja. Na, mimba ni ya nani? Haya, hii mimba. Mtoto amesaliwa ama bato? O bato, miesi ngabi? Akadika, akadika. Aradhi kinyo kule mwisho. Nagazo kaa hagi. Ifukuleiga na medha. Ifukuleiga na medha. Ifukule unele ego sees to be. Tawanigo ukale umitana mitabo ya kiriu. Ya kwa dika maudu. Udo tage sejio. Ifuku na otebule ili atavi. Yona nigu wa ibuku retironeka. Wahiru wao binaba. No ifuku ine hati. Okay, right? Iyo. Iyo. Ah, nigama, uli ripoti hapa kweli. Ukaluta, gijakara tadikana wa nekiroka obi nama. Nakao na kone fani toni. Kati ya gija mohori. Ndiyo, kande kito na abairo tu. Yes. Ono obi nama wa nekiro. Ndiyo, leo maonda mwanda nime ukagodhira. Na president ili, niya kwa toki dhiyororo kago uguo. Dikoisi niya na dhiyororo kaka kodo uguo kaguo mwode umahana. Yes. Mwode umahana. Yes. Onda kwa kodo wadhi yaka umiriradoa uguo. Matamwele gire ile. Yes. Nataka nione ile mtamo. Mayo tumeweza kuweka pale, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. I want to see it and see how far we are going because bilateral
developmental projects have to be visible. Ah, later. When you are here, you are going to do it. Of course, what is normal? Come on, my food is you. Actually, on a Saturday, yes, on a Saturday. Yes. They get here for the video, go to Nairobi. Mm-hmm. And when they know you have to Central Police. Yes. Oh, go to. Atari Motanya. Yes. They are going to go to Korea. Yes. I don't know what you are doing. I don't know what you are doing. No, you are going to go to Korea. Officer Jambo. Hi, Your Excellence. Hala. Me tembea usiku. Me tembea usiku. Usiku baruti. Onyesha mimi maneno. Tuliweka hapa. Inaenda namna gani. Lugo keta mudu waka kuhura ripoti kwa polisi. Yes. Umwekira mutambo ine. Wewe unaelewa vile inaenda. Ah, naelewa sana. Aya, take me step by step. Kitu ya kwanza. Unafanya kitu naitwa login. Una login. Login. Wacha niangalie credentials nilikuwa nimeandika mali. Login nilikuwa nimeweka birth yangu kama namba za tatua. Haya. Hiki tu nraisi kama tatua. Haya, login. Haya. Waendelea mimi na ngoja uandike report. I'm waiting. Yes, yes. Alafu sasa kutoka hapo, unaangalia hapa last scene. The last scene. Ukiangalia last scene, unaona sile ovi ambazo si una blue tick. Manage kuna sile tunagulisha blue tick. Alam sasa kutoka hapo. Mimi najua hiyo kitu kabisa najua. Yes, lazima naielewa. Naielewa. Unakuja sasa hapa unavinya hapa hii imeandikwa enda, enda. Ugi enda hiyo inakuletea status. Enda kija status. Inakuletea status. Unaangalia unavinya hapa forward. Inaenda kwa hospital. Na ukipoa tena mnayo unaweza forward kwa group. Hii ni group yetu. Group ya station. Group. Una forward kwa group na admin lazima abitisi. Admin ndio ni mwana wao. Okay, what was you ala hodera mawazo ma who was up? Na una constable tulitoa kwa group. Aliweka mambo mbaya. Ni raisi tu tunaelewa kabisa. Tunaelewa. Hiki tu ulifanya mzuri. Lakini kitabu ilikuwa na saitia. Hii ngumu kidogo lakini tutakamata tu. Ah, elebe. Yuko kora ubine na dora meithira ndia ri. Ni ukuona muthenya muraihu. Ni ukuona muthenya muraihu. Aya ngocha kitoko ngocha mugirbot ngocha. Ngocha. Eh, abande. Ujambia mimi hapa tunaweka uola mwabi. Leo tunaweka ebu rule. Kona mono narura. Ebu rule yo kitabu. Wabi le tunaweka uola miyagwasa ya tare. Parame we. The system is there. A way to go. Akuira. No kijato tuwala nena mahida. Oh yes. Kalero haya. Aya nataka uingie hapo uweke hiyo maneno tuone. Kawe yes, acha nitaribu kukumbuka pin. Pin. Eh. Wrong pin, two attempts left. Aya waje nikumbuke ilikuwa 19 ngapi? 19 versus this. Wrong pin, one attempt left. Niko shua. Ngoja kitoko. Aya 24 32. Your Excellency, my name is this user has been blocked. Kero, nenda jifundishe wewe. Mbuna kwa muna neho. But it's a good move. Rude!
yuko yumoni negi ya biashara yes na nitwende te muno yusimo ikunda ri ya ewoika iyo na ikwena kaunduri nito igwa ni areka kindu itao subcontracting kumori oneiro kandarathi ri nihoka karuigokite akinyandu akakuhuirira kanoga kura he mundu akinyiro ni ruwi akahinga ndi kuri andu mahana oguo yes we akinyiriro ni ruwi ahingagiriria ruothe one akaro tu ademu wake nyarwara hage natibego ogwo ikugitibatie guthio guo weta hama kure kero yoreke atia ruwi ruthira mbere wikuruka let the love flow tika kure karuruga mire haku oh yes one ke ikuyuri nikiri muthiriria wa riri especially okoniwe uraheana wira ni ugeragia kuonia mundu ri urahe wira ucio uria wira ucio wi munini ah no kawira kanini yes ona dungeni na itha ah hau ri ragita yaku ri ona itha ni inene ndi hia wega we handu hau ri ona tiri ucio ni wiriga kurimwo ni muthu ni kuoya kuoya ona ndukuruta tiri dori igiri yes ugathia unanda ragita yaku ukumi ongerera uiro maita mana Hadorera gora gita dungini na itha yes okay akwenderia motoka ukamwira ngari ikihana ati eno premium nyokari ndiwe ngari ici ni uciwe ngari eno ri ndigikoi na thino ngikuharia kwenderia 650 ku ni gukuhe tigo maguru ri kidugu cenjia no maguru yes matawa no uthambithie matano uthambithie ni kuonia muru uthambiria na nwenye da kwira mundu horo ama stabilizer links ya bere na sio ni ugucenjia ni wana kio gwe 50 ya hali ngeza kafeki anaona rangi ni erika kwa kuo yes steering racket ni tura sia jiri ugake ingira ukagura ukenya na ngari yo mieri tatori ona injini ni njeru Atona hena rugano haha. Uria uthia ukomborithio ngari. Ukomborirwo ratha. Ukoria tuguthie nginya ukero wa maramiri. Wiraminiri. Ukwetuka senta izi. Igiri. Yes. Ikuma injinia ri. Ni injinia towni. Ni senta igiri. Nduguthi hanene. Senta igiri. Ya mbere ya kere wiku. Undu uria utanerwo ri. Ni athi senta izi igiri tiganite na kilomita 40. Oga kirehia wira. Yes. Oye kinya ko ure. Ukora ne we igeririe. Wageri ya kuri negociate kero that chapter. It was close. Na tugikuriha. Yes. Ili to we na kanwa aku etikirie bia isi. Niki urage tutanga. Ndocho okekira yoko no arakara. No ke omi okega gutugitheria. Yes. Mogathi andu aya miako nao no muona yoriru mukerwa atiriri ndui kwendu mafundio ka gacora mitoro ya nyumba na gaita choka umuthie na choka mwaki urihia imitaro weno mwaki amba kuria cotton ino ni tiri wa cotton naguo we wira ni wira cotton ino ri ithiete futi cigana mukerwa ya mara mu iguru mara mu ketari haha haha ni kuhuria mwaki ya thururu yes ha ne futi ithiete muno igiri mwaki wa riu ri tukurihia running ko kurihia running na square e futi mwe guthina guikuruka guthina guikuruka uga running yes ikomi komi oko ne futi ire ri cene igiri twed mwaki aruka mitaro muthenya wa kana ri mundu ukura ihu na otumitwe andu mwari to futi igiri mwathikirwo Kurona otometo na iho fazia tiri. Unajua muringizo. Na manyaro gukuru na mitarori. Nimukuru na tiri uria we na mutigo ikia na theini uria we theini murute nja wa nyumba.
Mukahana gold miner. Kodoki yamura igirana agavi. Yemo tia le India weira. Tia ikure me a. Neto iguwa ni na gemureha. Weira neto wale adiriye. Nemo aje mitaro. Namu digi ye misene. Ana ramu itera bolidi. Okay, na dio bridge. Waza iroko. Okay, ma. Eno kwa jega kyukiga ba. Wale bridge ya ba. Wai gwani la kanaita wa. Okay, ronya munije rwino. Ino ni leita go beam door no frost. Yes. No ndu tagihiga. Yes, ni nya moja ga view. Waki ora bridge watu ragu waku. Na hede wakira mutumia. Loko masio de irio kwenda kugurari na ka vicire ciki ha mwake higa na mwaka igwe ka motarali ko kiga muno ga fridge ki amba ho ayi mwake me igwa ro si ne ri ka vicine higa kana tisira ngwa sika batare isiko Ona hizo maemusi ire na oria mudhe akiege oria kiejo izangela maninyari yes anora makome maemusi go kuna wandaro na emusi kioboyo umorie muno ni ragwa tiriri kuni wathuita we ugoko kugeithania ati ugoko kugeithania we ri ni ugeithanie tu Uge meta guatia, no ligue camuñoño, geca. Camue. Y gogo na luna le tira y cara. Yes. Bueno, coge ida ni ogo. Ocho que me ida ni ogo, ve que atia. Yes. Oye, que ya cobre. O cae o program y a vegidad. No, quiero atirir. No, mañana no, yo río de diarafo. Bueno, ¿qué era eso? No, yo río de diarafo. Sí, diarafo y no hay amor. Rafo. Tengo que ir a... Rafo, si tenés ya guirini. Kuina na ke maroruria mena siao sitoticio reure eu si demo ne okora riri handu mugari I shall take one for the community yes wakora mundu aitha ne ikarete wega ni atopora mai ni atagwita kabuni sitopora mai ya Davis and Charlotte makamotoporera buhu na tondu mai mauni agitopora ri ni akirro nginya mbombo ne matangi manene ri akiuga aitha ni ari endagiria ndu mai tuveja tunini kana kamahe yes tamuthuria twarie horo wake wa kuria kairitu uria wa hurumuria the seven musketeers eh we ndo bunga atiriri ni nguruga ma na itora yes kungituko ngu itora rirenda ri ni ne ngwiruta iyo na mundu ni akira gukona atiriri na nga ni tuthia kanitha haraihu ndio ni nguruta nuthu weka kana ekemwe heane mugunda wa ko kanitha naguo kuri andu riri enemies of progress andu anyitia matenda kuigwa indo ciono iteithie mundu enemies of progress yes andu anyitia andu matangienda kindu toto urafureire mukurinu ma matuda tori malaji ira gwake he muthuri uweta henelega komongeruro Henry Gakomo Geruro. Gakomoa Geruro. Gakomoa Geruro. Timweke ne ruto ruwe ruwa foyori. Rugere te kianda guwake. Yes. Kogo mugunda wake weka atia. Wa turuma ruwe. Doge turumete vio tawane hakele. Eta wala Iperian. Yes. Kuala Iperian likule adumetu wa mati ramenya. Aiko vili kari dele iragi. No to yuta na izake. Niage turumide ya rohe ba ruwe by then. Iperian. Yes. No le ule. Ni ala umaganete agathio na nyuki kwe mwale wa nyinai. Na ibata kuo. Acho kali. Hiondo arakorire na niambikite nginya roko administration na itura igotine. Niki? Akambe kasira. Tondo you see, itura ni ra ina ifatari ya kuthondeka riri connectivity ya mweno yo wafoyo. Itura riu ringetheini. Na tondo ni marona thirikari ikururitie na ndaracha ni kwendaracha ciakangitwo. No ni maraigwa marabatara ke
Kahao. Yes. Manaki is an Amaruga Mado, the Kitiki. Korea do Marita, Marita, Mo. E. Mugogo Tiki. Yes. I go with a makeshift bridge. Makeshift Nikuani, the Amoko. Mather the Kerere Amoko. Yes. I'm not taking an honor to the Aram, the mother of Fair Mario Marku, Oriadeva Tiokoro, Nahadeva Tiokoro, in Hari Kuariro. Yes. Mati naro wele, maona hali yaro wele utare wali yele, na nehara ganete wegari, neha uhamu dhuli tinge rolo. Yes, na kuraki rengo mote mura ihu, oranga oro mweno olia, na kuranga oro oge, nogi etatu irado leka itiki irumu. Yes, leu leu na itiki rari wega. Nando maraki hoda mesu mare yao ni ondo wako uholele da nyitero. Na tumadhirefu. Yes, no yeo kenji danyo haa nige za ege landing. Yes, ega kwa. He did not take that lightly. That is trespass and intrusion of privacy. For 8 hours. Ali tere sifo ultimatum. Yes. Dirikari moto hea bote eiti. Da moe omo. Da la tere koro ehe re tiyo kwa kuwanja. Kero moduri kuwa kire kia na nego wakua. Yes. Mono adili ya omoe ukangwe kira itiki kwa kuwa. Tondo moe andire kwa hama ali angi ogu. Hero yehi yo katokia li yari. Na moduri yo ne wanyu bakumide. Na wakire yero da wako okori. Neturadie na motumia. Motumia niwe wande kezo taito ini. Sipo huyo Miele misnindo siya kwa nila ane Leli ya thaisi ya mbao ike kirao nithi Tondo weyeta kwa kwa Mohamete indo siya kwa Nia nile hea ngatati kura na mahinya Mancha wakia ne mahe mogo onda Digo keoga muno Da kiuga iti kireu Gore yotale yove Aya, oh, tadi digiri aku bilite. Gore otari ada ni. Mula aja jengi nyanjera era kiga mira gua kuwa. Atre kada mau dia karema. Ni nanti dah mau iya mau orang karema. Nanti renda jengi nyamu duri tikani ano. Mau aku dia solo bayar na irobi ni omaga iya mau undo iwe doke na maafu. Oh kyo no ha? Amo ni apa naga iya? Hali ya para kira hile adhili kari. Sipo mungu ndama kwa neguwayo. Para newano. Wakete itiki haha. Mwigelela itiki mpea koni akwa. Kwa kwa newano 46. Ndiyo. Na mpea koni akwa denge igelelo itiki. Nema maluwa. Kare mwuluwa tea. Ndawgane mwamaluwa na newazo. Kwa kwa neni njata naga sipo. Mwema waka adhudoyo. Ona nile umajibo muna anjiria kuhewa nake. Kako kirole liya chifo mata. Chifo ni wanato ngoli yondoluku. Uyo. Bago kako thoneka nifurasura chasia zirikari wakwa. Dikwenda. Kaya zirikari anjiria kuhewa mekonda ya ndoku ya hinya. Mone ziyoku wa mwanda honda kege zirikia manjani kwa kwa mundu nye. Mwambene, nende naidi geta mkunda wakua Hau mwana atuila nge za mugerage Neu mwana agarari ya aisia mwane mwane mwaka mahengala Zamangone Mwagarari ya aiji Mbago zero nejira siyago kakonya lira Mwama itere na wakua Sipo ne mwanduka andini kamia wamu njithirie menyua mahe wakua kianda Atenera nyua lowe Mena mesuki Moki wato memunye Mocho wake moke kwa hama na kuonjare na andarajago wakua Hei moti wakabu no Kwa ataka maru wake ina Nemuwa kamono leu Na wanyi na wanyina mama angerula netuwa kwa diabe Nyo kuonjare maru wa mama kuhena mwonda mara umileku Kenyambe ndeka nye na anduwa ya Ole ya na ito siya kwa ndero gendo
Kemura gingi magara. Ungo kaweti ngomba nezi bo ane komun. Mwewe Kenya power here na we live. Asi ndera mai mana ga we live. Viti meka kuri kamuremo. Negera kuri alegera. E viro ro kana fara gwa thirika. Ndaugano ndara cha muragwe tandara cha ngomi otamwiro deide. Ndamwe madha mau ndagwe ta mara thirika ri heano. Mirongwana na manana. Ekora tali handu. Uno mutumire nginya kanitha. Andaregecio ditigaini. Muthe horera maraka. Ndira horera. Bueno, Cali, ticolita. Ya te amo, no. Igual, Guerrero Crónico. Guerrero ni Aurora. De Guerrero ni Clareso. Tenía agua, Taitiki. Ah, es que ya no muere, va a Cali. Mano ni de moño no haría mejor allá mule moreo. Momio no haría goba cuba.